Manake mimi nisema sitaki kwenda kwa vita kama sina wanajeshi ambao wana bunduki na risasi. Unajua hiyo? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Nataka kuuliza vijana, mko tayari? Are you ready? Are you ready? Tunaenda kwa vita kali. Tunajua wale ambao tunakwenda kupigana nao. Wale walianza kutengeneza silaha zao kitambo sana. Walianza wakaanza hata kunyeta nyeta. Atiwa wako tayari. Wako tayari. Sisi tulikwambia kutangulia sio nini? Wao ni tayari wamezuru kila mahali. Sisi tuko na nini? Hapo tukasema hapana. Sisi tutaenda kwa vita sahili mbaya, sisi tuko tayari. Sawa sawa? Kwa hivyo bado tulikuwa tunajitayarisha. Nataka nione kama jeshi yangu iko tayari. Niko tayari. Sasa mimi bado mimi natembea. Sasa nimezuru Kenya. Tulienda huko upande ya Homa Bay. Mali naitwa Sikri. Kutoka kule Sikri tukaenda Ingo. Kule Kakamega. Kutoka Kakamega tukaenda Mombasa. Kwa Mombasa tukaenda Garissa. Kwa Garissa tukaenda huko Turkana. Alafu tukaenda Eldoret. Alafu tukaenda Isiolo. Alafu tukaenda Meru. Embu. Tharaka Nithi. Sasa baadaye tukaenda, sasa tumebaki na Mlima Kenya pande hii alafu Nairobi. Sawa sawa? Ayote na Ukambani. Na Ukambani. Hayo ndio yamebaki. Lakini yale yote mpaka tumalize kabla ya 9 mwezi ujao. Sawa. 9 mwezi ujao hapa Nairobi. Tutakuwa hapa Nairobi. Hiyo siku ndio mimi nitatangaza kama nitaenda au mimi siendi. Nitaangalia. Nitaangalia kama majeshi yangu yamejitayarisha vilivyo. Vijana, are you ready? Are you ready? Maana mimi nataka ile jeshi mama nikisema forward march. About turn. Fire. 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 Vijana, fire. Vijana, fire. Vijana, fire. Are you ready? Are you ready? Sasa hii Nairobi hii tunataka tuyashike kamili. Hii Nairobi tuko hapa na ODM na Jubilee. Unaelewa vizuri? Tunaunganisha ODM na Jubilee. Kuna mtu anaweza kushinda hapa Nairobi tena? Tunataka MCA zote. Tunaingia ndani. Eh? Nikisema semeni Azimio. MCA yote Azimio. Semeni Azimio. MCA yote. MP zote. Senator. Women rep. Governor. Rais. Sawa. Sasa hii mambo Azimio nimeleta inaitwa U5. Moja ni utu. Pili ni undugu. Tatu ni umoja. Nne ni usawa. Tano ni uzalishaji. Ni vizuri? Na inawezekana. Inawezekana nikisema nasemeni inawezekana. Utu. Utu.
undugu, undugu, umoja, umoja, usawa, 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 uzalishaji, uzalishaji, vijana Timim, mama Maria, vijana Telala. Niko hapa na tuko hapa, unaona pale kale mamisi, unaona Edwin Sifuna.